Praise the name of the living God. Ninakukaribisha jioni ya leo, haya masaa. Kuna ujumbe ambao kwamba at least iko ndanini mwangu ili kwamba nikaweze kushiriki na wewe jioni ya leo. Na ujumbe huu wa leo ni about the key of your life is in your hand. The key of your life is in your hand. Praise the Lord. I'm Bishop Ezekiel Olunga Andati. Ezekiel Olunga Andati. Na niko na ujumbe ambao kwamba Bwana Mungu ameweka ndanini mwangu na hata jioni ya leo, ili kwamba nikaweze kushiriki na wewe. Na topic ni kwamba the key is in your hand. Ufunguo uko katika mikono yako. The key is in your hand. Pendwa, any human being that I'm talking about, I'm speaking to, that is watching me, ambao kwamba unanisikiza, nataka ukaweze kuelewa kwamba if you have ever heard about this man by the name Jesus, then this Jesus is the way, truth and life. Ningetamani kuweza kujua mahali ambapo uko, wherever you are, if you are that you are watching or following me, kama unanisikia sawa, if you are at least you hear me loud and clear, the voice and even the video clear to you. Kama iko clear, ningetamani kuweza kuelewa kama iko clear. We see on what to do. Karibu sana wewe ambao kwamba unanifuata. Na ukitaka kuweza kunipata kwa YouTube, najiita End Time Revelation Church Kangemi. End Time Revelation Church Kangemi. Kwa TikTok na Ezekiel Arnold A. Ezekiel Arnold A. Na hapo utapata kwamba at least kuna ujumbe ambao kwamba uko pale utakusaidia. Kwa hivyo katika TikTok, katika YouTube, you can follow and subscribe and share to your friends. Kwa hivyo jioni ya leo, open with me in the book of Isaiah chapter number 22 verse 22. The book of Isaiah chapter number 22 verse 22, and the Bible says, and I read, "And the key of the house of David will I lay upon his shoulder, so he shall open and none shall shut, and he shall shut and none shall open." The key of the house of David will I lay upon his shoulder, so he shall open and none shall shut, and he shall shut and none shall open. Huyu ambaye kwamba Isaiah anazungumza kuhusu Yesu Kristo. Na Yesu Kristo, the blind Bartimaeus knew who Jesus was. And that is when he had a need, he shouted. Alikuwa anaitisha ule ufunguo. Alihitaji ule ufunguo kwamba akaweze kupata. Kuna ile mwimbaji ambaye anaitwa Ndei, na akaimba na akasema kwamba Baba nipe funguo maisha yangu. The word of God in the book of Isaiah says, Isaiah 22 verse 22, "And the key of the house of David will I lay upon his shoulder, so he shall open and none shall shut, and he shall shut and none shall open." Jeremiah akaambiwa na Mungu kwamba haujui nilikuita aje, kwamba before I formed in your mother's womb, before you are formed in your mother's womb, I knew you. Nilikujua wewe. Na Mungu akamuelezea. Mungu akaweza kumuelezea at least ile assignment ama ile kazi ambayo kwamba anastahili kufanya. Ijapo kwa kwamba Jeremiah alikuwa anajidharau kwa ajili ya age, akajidharau kwamba hana ile eloquence, hajui kuongea vizuri, lakini Mungu akamuelezea who he is. And I've come here even to tell you that you have the key in your hands. I'm speaking to somebody that you are born again, you have accepted Christ, the Lord Jesus is your personal Savior. That in the name Jesus, every knee shall bow. In the name Jesus, every tongue shall confess
In the name Jesus, mapepo na kila falme zote wa zinashindwa. Kwa hivyo mpendwa, if you are born again, you already have the key. You have the key. You have the key. Yes. You have the key. If you have the word of God, you have the key. Remember, Jesus is the word of God. Yeye ndio neno. Remember, in the beginning there was a word, and the word was God, and the word was God, and without this word, nothing was created. Which means the word was there. And through the word there was creation, and everything was created through the word. And remember, the word became flesh, and this word lived with us, and the word did not comprehend. Dunia haikuweza kutambua, ndio unapata kwamba hawakuweza kumuelewa. Haya. Kwa hivyo ni vyema kwamba ukaweze kuelewa kwamba if you have the word katika maisha yako, if you have the key, and this word is the key, he has laid upon you, that you can get to any height and nothing can stop you. Unaweza kufika katika kiwango ama level nyingine ambayo kwamba ni ya juu sana, na hakuna chochote ambacho kwamba kinaweza kuzuia. Remember, after baptism, Jesus was led by the Spirit of God into the wilderness. And after going to the wilderness, then he fasted and prayed for 40 days and 40 nights. And what happened? What happened is that after finishing 40 days and 40 nights, the tempter, who is Satan, came to tempt him. Alikuja kumjaribu, na katika ile hali ya kuweza kumjaribu, alimuuliza kwamba kama wewe ni mwana wa Mungu. Identity. Jesus knew who he was. Remember, the enemy is the devil, is Lucifer. Akatumia nini? Akatumia neno ambao kwamba ni key. But I thank God because Jesus Christ knew the word, na akatumia ufunguo kwa ajili ya kuweza kushinda shetani. Kwa hivyo Yesu aliweza kutumia neno kwa ajili ya kuweza kufunga malango ya shetani. You need to learn and understand the word of God, so that you may use this word of God to do what? To lock the doors of the enemies in your life. Praise the Lord. Yeah. Asifiwe Yesu Kristo. You can get to any height and nothing can stop you. You can be highly established and be made so great in your Christian life. You can be so exercised in your life, in this life, if you use the key that is in your hand. Ukiwa na uzoefu kwa ajili ya neno la Mungu, nakwambia kwamba mambo mengi yanaweza kutendeka makubwa katika maisha yako, na ukaweza kushinda. Kwa hivyo it is good for you that you make use of the means of salvation, because you're born again. Tumia wokovu wako vizuri, the means of salvation. And you should be able to use the man of salvation, wale ambao ni watumishi wa Mungu, the man of Christian life. Sini the scripture, ile njia ya wokovu ambao kwamba ni nzuri, jinsi vile kwamba at least maandiko matakatifu yanatuelezea, kwa wale ambao kwamba kwa karibu na wewe pia. Yes. Praise the Lord. So in the book of Matthew chapter number 16 and verse 19, and I read in English, and I will give unto you the keys of the kingdom of heaven, and whatsoever you shall bind on earth shall be bound in heaven, and whatsoever shall loose on earth shall be loosed in heaven. Unasikia hapo? Huyu ni Yesu sasa. Nitakupatia funguo za ufalme wa mbinguni, na chochote ambacho kwamba utafunga hapa duniani kitafungwa kule mbinguni, na chochote ambacho utafungulisha hapa duniani kitafungulishwa kule mbinguni. Praise the Lord. Yes. God has given you the right to self-determination. Determination. You need to be determined. You are born again. You need to be determined. Kwa hivyo uko na funguo. Unaweza kukataa mambo mabaya katika taifa la Kenya. If you're a Kenyan citizen and you see there are things that are not going on right,
You can use the key. You shut them. And you open the things that are supposed to happen in your life ama in the nation of Kenya. Kwa hivyo wakati huu, I urge you, those that are watching me or following me, wale ambao watakao nisikia, wale ambao kwamba watapata ujumbe huu kwa YouTube ama mahali popote pale, I want you to understand and believe that you have power. Kwa hivyo ni vizuri kwamba you need to have what we call self-determination. Usije ukajidharau. Usije ukajidharau ndugu yangu, dada yangu. Usije ukajidharau hata kidogo. Kwa hivyo Joshua, when Moses died, Mungu alitumia muda mrefu sana kwa ajili ya kuweza kumkumbusha kwamba you need to be determined. Anastahili kuwa determined. He needs to be courageous. He needs to be determined. He needs to be courageous. Praise the Lord. So if you don't have courage, my brother and my sister, you will lose. You need to do what? To have faith in you. Trust yourself that you can. Na ningependa hata kuelezea kwa wale ambao kwamba they are sitting for the examinations. Remember the years that you have been in class. Nataka nikuambie kwamba you can. Kwa hivyo usiwe na uoga. Joshua akaambiwa kwamba be courageous and bold. Kwa hivyo Mungu alikumbuka na akaweza kumkumbusha na akamkumbusha na akamkumbusha. Na baadaye tunaona kwamba alipofika mbele na akaona there was a certain soldier ambaye kwamba alikuwa strong, armed, by that kind of boldness that Jesus Christ, that God had told him that he needs to be courageous. Tunapata kwamba at least kwamba he was a good student, alisikia na kuweza kutenda, kusema na kutenda. Kwa hivyo, and he faced this angel of God. Angel of God akamwambia kwamba mimi siko katika upande wa maadui, na siko upande, lakini nimetumwa na Mungu. Mimi nimetoka mbinguni ili kwamba nikaweze kuwapatieni ushauri kwamba vita ambazo kwamba mnaenda kupigana, msipigane jinsi vile mmepigana hiyo miaka yote, but there is a new technique, and this new technique ni kwamba what you need to do kwamba mnaenda kuzunguka ukuta wa Jericho mara 7, alafu baadaye you will shout. Ile siku ya 7 mtazunguka na mkaweza kupiga kelele, na hapo mtakuwa na ushindi. Na kwa hakika, because of obedience, because the angel had brought that key unto them, they were sure of success. So when you have the keys, you need to obey, to be obedient, to use those keys. Praise the Lord. You need to be obedient. However, in the book of Deuteronomy chapter number 30, Deuteronomy chapter number 30 from verse 15 to 20, the Bible says, "See, I have set before thee this day life and death, life and good, and death and evil. In that I command thee this day to love the Lord thy God, to walk in his ways, and to keep his commandments and his statutes and his judgment, that you may live and multiply. And the Lord your God shall bless thee in the land whither you go to possess it. But if thy heart turn away, so that you will not hear, but you shall be drawn away and worship other gods and serve them, I denounce unto you this day that you shall surely perish, and you shall not prolong your days upon the land whither you pass over Jordan to go and possess it. I call heaven and earth to record this day against you, that I have set before you life and death, blessing and a cursing. Therefore choose life, and both you and your seed may live, that you may love the Lord your God, and that you may obey his voice, and that you may cleave unto him, for he is your life and the length of your days, that you may dwell in the land which the Lord sware unto the fathers, to Abraham, to Isaac, and to Jacob, to give them." Praise the Lord. Leo hii sitaki nikaweze kwenda kwa mambo mengi,
lakini ni vizuri kwamba ukaweze kuelewa kwamba you need to choose. Kwa hivyo I want to give you kwa haraka tu the number of keys that God has given you, the keys in your hand. Number 1, there is this door to study and meditate the word of God. Kama Mungu amekupatia ufunguo, umeokoka, kuna mlango ambao kwamba at least unafunguliwa, unastahili ufungue ile mlango, na mlango wa kuweza kustudy ama kusoma neno la Mungu. You study and meditate the word of God. Another door ambao kwamba at least unastahili ukaweze kufungua, maana uko na funguo, is the door of prayer. If you are a Christian ambaye kwamba umeokoka but you don't set time, you set aside time to pray. Kama ni kufunga na kuomba, set aside time for prayer. Nakwambia there is a problem. Hata Yesu mwenyewe alikuwa anaenda katika maombi. Anaenda anakesha, anaomba, alafu baadaye sasa ikifika hiyo masaa asubuhi, the fourth watch, anaenda sinagogi tayari ako full, because amekuwa na muda na huyu Mungu wake. My brother and my sister, salvation without prayer is weak. Another door is the door of the holy living. Kuna mlango ambao kwamba kuishi maisha ambao kwamba ni matakatifu. You are saying that you are born again, Christ is Lord and your personal Savior. Kila ambacho kwamba unastahili ukaweze kujua ni kwamba basi ukiwa umeokoka, don't be ignorant. Kila ambacho unastahili kuweza kujua ama kufanya ni kwamba unastahili ukaweze kuishi maisha ambao kwamba yanampendeza Mungu. Hii dunia iko na makasiriko, iko na mambo mengi ambao kwamba yanaweza kusababisha kwamba usije ukaona ufalme wa mbinguni. Yesu akasema kwamba the king of this world, the god of this world, the prince of this world is at hand. Lakini mimi sina lake, hakuna chake ambacho kwamba kiko ndanini mwangu. Unaweza kuwa umeokoka, lakini sasa katika hali ya kuokoka kuna masengenyo, kuna wivu, kuna uongo, kuna kiburi. Unatamani kuishi maisha ambayo kwamba sio standard yako. Nataka nikaweze kuambia kwamba that is not a holy living. Tosheka na mishahara, tosheka na ile standard na ile level. Na ukitaka kwa sababu ya ile funguo Mungu amekupatia, basi ukiishi maisha matakatifu unaweza tumia ile ufunguo na ikaweze kufungua funguo ambayo itaweza fungua hizi milango. You need to open to be a, remember one thing ambayo kwamba nilikuwa nimesahau ni kwamba what you need to know is that you are a leader. When you accept Christ Jesus as your Lord and your personal Savior, then you are a leader. Kuwa kiongozi, you are a leader of your life. You need to be a leader of your life. Sio unapeperushwa tu na maneno ya watu kwamba sijui nini, lakini vyema ukaweze kuelewa kwamba basi nikiwa mimi nimeokoka, nimempokea Yesu Kristo, mimi ni kiongozi wa maisha yangu. I'm a leader of my life. Kwa hivyo sasa, when you are a leader, ni kwamba you should be ahead, others shall follow. Maisha yako yanastahili yakaweze kuwa taa, wengine wakaweze kuona ili kwamba wakaweze kufuata. Praise the Lord. There is another door ambayo inaitwa the door of fellowship. Hawezi sema kwamba mimi nimeokoka alafu unaji-isolate. No man is an island. Tunastahili kwamba kushiriki pamoja, brethren, kushiriki pamoja. Wakina Paulo na Sila na wengine wapendwa katika kanisa la kitambo walikuwa wanashiriki kwa kula mkate na kumega mkate pamoja, walikuwa wanaomba kwa pamoja. Kwa hivyo katika hali kama hiyo naelewa kwamba at least kuna kuhimizana, ile hali ya kuweza kuhimizana. Bwana Yesu asifiwe. The door of fellowship, kushiriki pamoja. In fellowship utapata kwamba kuna ushuhuda, kushiriki neno la Mungu pamoja. So wherever you are, I'm fellowshipping with you. If you are watching with me now, I'm fellowshipping with you. This word at least natumai kwamba litakuwa la maana katika maisha yako. There is another door we call the door of Christian service. Kuna kazi ya Mungu ambao kwamba at least unastahili kwamba ukaweze kuhusika, kushiriki. For example, there are crusades, kuna TV programs. Haya mambo yote tunastahili kwamba tukaweze kwa watu ambao kwamba at least you are doing something in the vineyard. Christian service, unapokuwa unashiriki kanisa fulani, kuna kazi ambayo inahitajika, labda pengine mchango kwa ajili ya kuweza kununua vyombo, TV programs and such things.
as a brother and sister in the Lord in faith, unastahili kwamba ukaweze kuhusika na kuweza kushiriki ama kutuma neno mahali, at least kutuma watumishi wa Mungu na kusimama na watumishi wa Mungu. Hiyo ni Christian service. Bwana Yesu asifiwe. Yes, there is this door kwamba salvation, the only way to the key. Salvation, the only way to the key of life. Haya mambo ukiyafanya yote pasipokuwa na wokovu ni bure. Kwa hivyo you must be born again. You must be born again. Unastahili kwamba ukaweze kuokoka. Nikodemo alipoweza kumwendea Yesu usiku, maana alipokuwa amesikia habari za Yesu Kristo, haya mambo yalimfurahisha. Akaona kwamba hawa watu hawataweza kunielewa, lakini nahitaji kwamba nikaweze kufanya appointment. Nastahili nikaweze kufanya appointment na huyu Yesu Kristo, nikaweze kuelewa zaidi. Na akaenda usiku ili kwamba akaweze kukutana na huyu Yesu Kristo. Kwa hivyo akawa kwa class. Tunampata Nicodemus akiwa anamuuliza Yesu Kristo, how can I be born again? Je, naweza kurudi katika tumbo la mama yangu? Lakini Yesu akaongea na yeye. Walipoachana, although Biblia haijaongea sana, lakini natumai kwamba Nicodemus alitoka pale alikuwa ameelewa kabisa kwamba kila ambacho alikuwa anafikiria anajua, kumbe hakuwa anajua zaidi, na Yesu Kristo akawa amemsaidia. Bwana Yesu asifiwe. You must be born again. Nyakati ambazo kwamba tunaishi ni nyakati na majira ambao kwamba ni nyakati za mwisho. Na kwa hii hali nastahili kuweza kuelewa kwamba pana ni vizuri kwamba ukamkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yeye ndio njia, kweli na uzima. There is none like him. He is worthy, he is faithful, he is a loving Father. So in this way ni vizuri kwamba ukaweze kuelewa jambo hili kwamba Yesu Kristo anakupenda. Kwa hivyo nataka nikaweze kuambia topic ya leo ilikuwa kwamba the key, kwa wale ambao wanaingia, the key of your life is in your hand. Fungua maisha yako katika mikono zako mpendwa. When you receive Christ Jesus, kuna milango ambazo kwamba ziko mbele yako, na unapotumia ule ufunguo unapata kwamba kuna milango ambazo kwamba zitafunguka. Mlango wa kwanza ni the door to study and meditate the word of God. Number 2, the door of prayer, mlango wa maombi. Number 3, the door of fellowship, kushiriki pamoja na wateule, the door of fellowship. Number 4, the door of holy living, tunastahili kuishi maisha ambao kwamba ni matakatifu. Alafu there is the door of Christian service, tunastahili kwamba tukaweze kushiriki kwa kazi ya Mungu, siende tu kanisani na kurudi. Alafu kuna ingine ambao kwamba salvation is the only way to the key of life. Unatangulia kuokoka. Unapookoka basi unakabidhiwa ule ufunguo. Otherwise Mungu akaweze kuwabariki, Mungu akawatendee mema. Mimi ni Bishop Ezekiel Olunga Ndati na overseer wa makanisa ya End Time Revelation Churches. Haya makanisa na yale ya Mombasa, Kwezi, Lamu na sehemu zingine kama wote maeneo mengine, na main church iko Kangemi. Kwa hivyo kama ungetamani kuweza kushiriki nasi siku ya Jumapili, tafadhali njoo kwamba tuweze kushiriki pamoja siku ya Jumapili. Ibada zetu zinaanza ukikuja saa 1, utapata kwamba kuna intercessory period from saa 1 mpaka saa 2. Kuanzia saa 2 kuna praise and worship kufika saa 3. Alafu kuanzia saa 3 kuna ile ujumbe wa kwanza ama mahubiri, mtumishi mhudumu wa kwanza anaanza hiyo saa 3 kufika saa 4 kama dakika zimepita. Alafu at least main service inaendelea. Mungu awabariki, Mungu akaweze kuwatendea mema. May the Lord bless you. May the Lord protect you. Shalom, shalom.